Bwanangu amefariki. Amefariki miaka 13 iliyopita. Mimi nilibaki hapa na watoto mayatima. Nimesomesha watoto mpaka wakasoma wamemaliza. Na sasa nyumba yangu nimekuja kutolewa kwa nyumba, nimefukuzwa, nimeambiwa nyumba imeuzwa. Nikafukuzwa kabisa kule nje. Nikaenda nikaweka caveat haikufanya kazi. Land Registrar Mombasa, Mr. Mwangi, aliinua caveat, na wakati nilienda kwa ofisi yake akaniambia faili yako imekuwa interrupted with. Nilimuuliza maswali mawili, kwa nini ilifanyika hivyo na mimi niliweka caveat. Hakunijibu chochote. Alinyamaza akaniambia ofisa wake ndio walifanya hivyo. Sasa mimi nauliza, hiyo ni ungwana, hiyo ni justice kweli? Ministry of Lands Mombasa imeniangaisha kabisa mwaka mzima, mimi ninalala nje. Ninashindwa kitu cha kufanya, ninashindwa kitu cha kula, na mimi ni widow wa Nation Juma Gango, na yeye alijenga hii nyumba, tulijenga na yeye. Kabla hawajakuja hawakunisave na notice yoyote. Walikuja kuni evict and they came with 50 goons. 6 in the morning, 6 a.m. in the morning. And they came with 3 policemen, Wanyali. So even when I went to ask for when I went to